Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'du. Ndugu zangu Waislamu, darsa ya leo ni historia bimukhtasarin shadid, kwa ufupisho wa hali ya juu sana, kupata kufahamu ni mwezi gani, wakati gani Ramadhani ilifaradhishwa. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji mfuatiliaji, mwezi wa Ramadhani huwa shahru tasi' min shuhuri as-sana al-hijriya, ni mwezi wa 9 katika miezi ya miaka yetu ya kihijra. Sisi Ramadhani tunaoikuta uko katika mwezi, ipo katika mwezi wa 9. Mwezi wetu wa kwanza sisi ni Muharram, ndio mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ile falsafa ya kizamani tulikuwa tukidhania kana kwamba Ramadhani ndio mwezi wa 12, ndio mwezi wa mwisho, na kwamba Shawwali mwezi wa kwanza, na wazee walikuwa wakiugutia Shawwal kwamba ni mfungo mosi. Ile ni dhana iliyojengeka kwa uelewa wakati ule na namna ambavyo waliishi wazee wetu kupitia mapokezi ambayo yalikuwa yana usahihi wake, lakini usahihi kabisa kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9, na tuhame kutoka kwamba kuna mfungo mosi, mfungo pili, twende ili tuizoezeshe tarehe ya Kiislamu. Tukifika mwezi wa 12, mwezi wa 9 ambao ni Ramadhani unaodhaniwa kwamba ni mwezi wa 12, ifahamike liyatabadara ila kulli dhihni mu'minin ala anna shahr Ramadan huwa shahru tasi' min shuhuri al-qamariya, ni mwezi wa 9 katika miezi hii inayothibitika kupitia mwezi mwandamo. Naam, fahuwa mabaina Shaaban wa Ramadhan wa Shawwal, ni mwezi ambao upo katikati ya Shaabani na Shawwal. Shaabani ndio mwezi wa 8, Shawwal utakuwa ni mwezi wa 10. Katikati hapa ndipo unapopatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqad furidha sawmu Ramadhan fi shahr Shaaban, Ramadhani imewajibishwa kwetu na kufanywa kuwa ni faradhi kwetu katika mwezi wa Shaabani min sanati thaniya lilhijrati nabawiyya sallallahu alayhi wasallama, katika mwaka wa pili wa hijra ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bihadha, na kwa hili la kuthibiti Ramadhani kwamba ni fardh, asbaha ahada arkani al-islam al-5, ikawa Ramadhani ni moja kati ya nguzo 5 za Uislamu, bal fardhu ainin ala kulli mukallafin binassi shar'i, bali ni faradhi ya lazima kwa kila baleghe akli, ambaye ni baleghe alafu ni aqil. Maana yuko baleghe lakini ni majnun, ni baleghe akli, mwenye akili timam, kwake ni faradhi kwa nafsi ya kitabu kitukufu na hadithi chungu mzima za mtume sallallahu alayhi wasallam. Amma alkitab kwa maana Qur'an, fahuwa qawluhu ta'ala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale wa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Pana mambo kama matatu ndani ya aya hii kwa haraka haraka. Kwanza, Allah khitab muwajjahu li ahli al-iman, lidhawil iman, mazungumzo hapa Allah anayaelekeza kwa wenye imani, na ameanza Allah na ya harfu nida, harfu inayoita, inakutakeni muwe katika jambo fulani. Sasa wanaoitwa ni watu gani? Wanaoitwa ni wauminio. Ina maana kwamba khitabu hii ni kwa wale wenye imani, na sio kwamba kila muislamu tu anaweza akaathirika na Ramadhani. Ndio maana unaweza kukuta mtu anakula mchana, mtu hajidhibiti katika dhawabiti zile au zile sheria na kanuni zinazomuongoza au kumkataza katika jambo, unajikuta anaogelea katika dimbwi la maasi, kwa sababu khitabu hii aimukhusu. Khitabu hii ni alladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. La pili,
hii faradhi sio ya kwetu kwanza, ilianza kwa wasiokuwa sisi kabla, nyumati zilizopita huko nyuma, kwa ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitume mbalimbali waliopita huko nyuma, na wao walikuwa wana mtindo wa funga ambayo Allah aliwafaradhishia. Lakini lengo ni watu kupata uchamungu. Hili ndio lengo kuu, lengo mama. Yako malengo mengine, lakini lengo kuu kabisa ni watu kupata uchamungu. Hivyo tutosheke katika ushahidi huu mmoja, lakini tupate sunna, hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema bunia al-islamu ala khams, Uislamu umejengewa katika nguzo tano au mihimili mitano. Miongoni mwa mihimili hiyo ni saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikawa ya tamarkaz al-markaz al-rabi' min jumlati arkan al-islam, inashika nafasi ya 4 katika nguzo za Uislamu. Hivyo ndugu zangu, tuendelee kustafidi katika darasa ijayo. Allah subhanahu wa ta'ala atupe thawabu za kufunga na atujalie miongoni mwa wenye kutakabaliwa funga zao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.